help us stand in the Beshara for Jacho Lambo. Down with Corona, if they still have Corona as well. Kazi zangu za biashara sababu unapata unauza vitu kwa shehe. Ni sasa hivi na unauza mambo na vitu vya kupata mawapo watu wanapenda. Na vitu vinaenda sana. Kwa hiyo changamoto tunayo kwa sasa.